Hujambo? Ah, hatujambo bi salama. Mm. Karibuni. Asante. Habari ya muda? Nzuri. Wewe tunu yani wewe kuniamkua? Marhaba. Wewe na hujambo? Hujambo. Salama mama tetu. Marhaba. Habari siku nyingi? Nzuri. Sawa. Tuni. Ni rafiki yangu. Ndio. Sema kitamu. Ha, watoto na hata hawaaminiani. Kwani hamuaminiani? Paka mwapi? Ndio mambo yao hayo. Ah, karibuni. Asante. Tuni, keze kibe. Wewe ndio utakayenifukuza. Ai. Vipi habari ya masiku? Nzuri tu. Sasa. Nini? Haya, out. Haraka. Na tena msiende mbali, mkienda mbali mtanitambua. Vipi? Habari za kupotea? Ah, kwetu kwema tu. Hamjambo la kitu na nene. Ndio kaona heri uje unitembelee. Eh, kitambo bana sijakuona. Ah, ndio vizuri. Subiri basi kakutengezea kinywaji, eh? Sawa. Ada ile album kidogo. Kwa mchezo gani? Kwa mwa na baba. Kwa baba na kito tawapata wapi? Kwa mgoje. Nitakuwa baba. Ah, mimi nitakuwa baba. Nitakuwa baba. Mimi na mbele mimi nitakuwa baba. Ah, mimi nitakuwa baba. Basi kama ni hivyo lete doli wangu tutacheza peke yangu. Ndoto, leta hapa utarishe chakula. Husna, mimi nitakuwa mama. Ah, mimi nitakwenda mpaka pale. Kisha alafu nitakuwa nimerudi kutoka kazini. Na wewe shapika. Haya. Karibu. Nani naeliambia? Ni Farida. Aletee chakula. Hakuna chakula. Nakwambia uniletee chakula. Hakuna chakula ukoji wa mtoto. Nakwambia uniletee chakula. Tunu, wale ilikuwa ni mchezo. Sasa nini wewe Tunu? Una nini mbona walia? Kwani ukampiga mwenzio? Sio hivyo mami. Ni nini sasa? Wewe unaona tabia mbaya sana kupiga wenzio. Mwangalie vile, apiteni ndani mwende mkale.